Na wafugaji punda katika kaunti ya Turkana wametamaushwa na hatua ya wamiliki wa vichinjio vya punda ya kuelekea mahakamani kupinga amri ya waziri wa kilimo Peter Munya iliyoamrisha vichinjio vyote nchini vifungwe miezi mitatu iliyopita. Na kama anavyotuarifu Cheboite Manuel, wafugaji 200 waliokuwa wameathirika kwa kuibiwa punda wao wamenufaika na punda wa bure kutoka kwa shirika moja la kutetea maslahi ya punda. Punda ni mnyama muhimu sana kwa wafugaji katika kaunti ya Turkana, hutumika sana wakati wa kuhamahama kutafuta malisho. Kwa zaidi ya miaka 6 iliyopita kulishuhudiwa ongezeko la wizi wa punda huko Turkana. Baada ya kiwanda hiki kujengwa hapa, punda wengi walikuwa kiletwa kuuzwa hapa. Manyata ambaye aliiba punda atusaidie tu punda. Tunapata punda ingine kwa sababu kuamka asubuhi tunakuta punda hakuna. Tunakuta mwizi amechukua usiku. Katika sehemu za Urum, Lowarengak pamoja na Nawontoz, wafugaji walikadiria hasara kubwa huku ikisemekana punda wao walikuwa kiibwa usiku na kuletwa kuuzwa hapa. Miezi mitatu iliyopita, waziri wa kilimo Peter Munya aliamuru vichinjio vyote vya punda nchini ikiwemo Fuai, Goldox pamoja na Silsa ya Turkana vifungwe ili kuzuia kabisa wizi huo. Na tunafurahia, tunasema hapa hongera kwa mheshimiwa Munya kwa kufunga mambo ya kuchinjaji wa punda. Na kwa vile wafugaji wengi walisalia bila punda, shirika hili linalotetea maslahi ya punda APAD lilijitwika jukumu la kufidia wakulima zaidi ya 200, Jane Namuya akiwa mmoja wao. That is because that was stolen. In last year they were all stolen and now we are not able to evade these attacks. So other families were able to migrate, but at least we are now grateful that after APAD gave us these monkeys. Hatua ya kampuni za kuchinja punda kuelekea mahakamani kutaka amri ya waziri Munya ibatilishwe imewakosesha usingizi wafugaji hao na wanataka serikali isilegeze kamba. Tunaomba serikali ya Kenya tusaidie kwa sababu hii maneno ambayo kuuza mapunda amemaliza punda yetu kwa Kenya. Tiri, kabisa punda yote ameisha. Tunaomba tu serikali tusaidie maneno ya punda. Afunge hii factory, aloda na factory nyingine tatu hiyo. Kwa sababu tunapata alafu sisi tunakaa tuchunguze maneno ya punda, mwizi yuko wapi? Afisa mkuu wa APAD Sam Kimeli anasema kufikia sasa wametoa punda zaidi ya 500 wakilenga wafugaji wanaoishi mpakani. Sisi kama shirika la APAD tumeweza kuwapa wale wafugaji wenye waliweza kupoteza punda. Tumejaribu kuwapatia katika uwezo wetu mdogo na tunaendelea kuwapatia punda wengine. Tuko na mpango wa kuwapatia mapunda mengine zaidi ili ndiposa waweze kupata kusaidika katika shughuli zao za kila siku. Cheboite Manuel, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Turkana.